الحمد لله الحي الذي لا يموت والإنس والجن يموتون، والحمد لله الذي كتب الفناء على الجميع وكتب البقاء على ذاته، ولو كان هناك البقاء لكان أولى بالبقاء سيد البشر سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ولكن حقت كلمات ربنا فقال: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. أشهد أن لا إله إلا الله جعل مع الصبر نصرا، وجعل مع كل ضيق وهم فرجا ومخرجا، وجعل مع العسر يسرا، وجعل لكل شيء بداية فلا بد له من نهاية. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي صبر على البلاء وتحمل ضراء وعبد الله حتى تورمت قدماه، وجاهد في الله حق جهاد حتى أتاه اليقين، وعاش على فراش موته قائلا: إن للموت لسكرات، اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم صل وسلم عليه وعلى الآل والأصحاب ما تعاقبت الأيام والليال، ومن ثم أما بعد. الجمع الكريم أيها المباركون، حياكم الله، أعزكم الله، سلمكم الله، وفقكم الله. عدنا في هذا العود والعود جميل، ولقد عدنا في هذا العود والعود أحمد. يقول تبارك اسمه المجيد: الذي على العرش يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. طبعا أحباب أخوانا، بعدما كنا نتحدث إليكم بالخطبة المعنونة بما بعد رمضان عشناها مليا، ولكن اليوم إن شاء الله مع احترامكم سنتحدث عن الواقعي الكبير، عن أمر عظيم وعن النبأ العظيم. مرحبا بكم من جديد. Waheshimiwa waumini wenzangu, shukurani mmezisikia, rehma na amani nimeziomba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walbakhilu man la yusalli alayhi sallu ala habibikum Allahumma salli wa sallimu alayhi wa alihi. Taban nimeomba radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie masahaba, mimi na nyinyi, na kuhusieni tuache kumuasi Mwenyezi Mungu na tufate amri za Mungu. Hayo mawili yatatuweka katika salama ya dunia na akhira. Kila mmoja kweli tuna mapungufu, wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ana udhaifu, ana mapungufu, mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu, lakini mwanadamu amepewa uwezo wa kujiepusha na shari na uwezo wa kuyafanya ya kheri, na hapo ndiyo kuna kesi Mwenyezi Mungu ataitumia siku ya Kiyama: waqfuhum innahum mas'ulun. Hao walikuwa na akili, wasimamisheni hapo, kila mmoja aulizwe nini alifanya, kwa nini alifanya, nini aliacha, kwa nini aliacha. Mabwana, tumche Mwenyezi Mungu na tuache yale ambayo ametukataza. Taban ndugu zangu, leo ni Aljumaa ya pili ya Dhulqaada, na taban ni miezi ya haj. Bado watu wa haj na umra
wanaendelea kufanya maandalizi yao ya mwisho. Wengine tayari wameshafika Makka na wanafanya ibada za umra na ibada nyingine katika msikiti mtukufu. Kwa hivyo wale ambao bado tuna nia hiyo na tumetia nia, tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie safari yao iwe nzuri, na wakirejea waje na hajj mabrura, waje na hija iliyokubalika. Na sisi ambao tumetia nia, Mwenyezi Mungu atutie wepesi, kama si mwaka huu basi katika miaka inayokuja, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tushiriki ibada hiyo. Tabani Waislamu, na kualikeni rasmi sasa kwa ajili ya hutuba ya leo, na nitaanza kama ifuatavyo: wa bismillahi abda. Kwanza naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Waumini wenzangu, imekuwa ni kawaida kuonesha heshima kwa mwezi wa Ramadhani kwenye msikiti wetu kwa kuweka hutuba mfululizo ambazo zinatukumbusha nini tufanye baada ya Ramadhani. Na kwa mwaka huu tumeenda nazo na bado zipo, lakini leo kwa kuweka tu uchangamfu kidogo, maana masikio yamesikia sana, leo nataka nikufundisheni jambo lingine na niifundishe dunia ama kuikumbusha dunia jambo hilo. Na jambo lenyewe litahusisha mambo ambayo wengi hawapendi kuyatafakar, hawapendi kuyasikia wakati fulani, na ni kweli hayana mvuto huo, yani hayafurahishi. Lakini kwa mwenye akili ndio unatakiwa usikilize kila dakika, kila mara, na akili yako isiliacha wala fursa wala ulamha, hata kufumba na kufumbua, hilo jambo lisiondoke kwenye kichwa chako. Lakini kwa baadhi yetu wanaona hilo jambo kilisahau, ndio labda unaenjoy maisha yako, ndio utaifurahia dunia yako, ndio utafanya vitu vyako kama vile ambavyo wewe ni maalum kwa mambo hayo. Kwa hivyo mabwana, leo nawadokeza jambo tulitafakar na tuenalo aware au makini, tuenalo makini kabisa kwa kulifuatilia na kulitafakar. Na jambo lenyewe nataka tuizungumzie qabri. Qabrun al-qabr awwal manazil min manazil al-ukhri wa akhiru al-manazil min manazil ad-dunya, faman naja minhu fama ba'dahu aysar wa man lam yanj fama ba'daha ashad. Marhaban bikum. Kwa nini tuiongelee kabri wama fiha na yaliyomo ndani ya kabri? Ni kwa sababu sisi ni wakazi watarajiwa, muda mchache kutoka sasa tutakuwa huko makaburini, shi'na am abaina. Tutake tutaishi kaburini, tusipotaka tutaishi kaburini. Tunawajua watu ambao tulikuwa nao sasa wanaishi kaburini, na kuna watu tunawasoma ama kusikia wakitajwa na sasa maisha yao ni kaburini. Na kwa taarifa, watu wa makaburini mpaka sasa wengi wao wameishi umri mrefu kuliko umri walioishi duniani. Wengi wao mpaka sasa watu wameishi makaburini kuliko umri walioishi duniani. Kuna watu waliishi miaka 50 hapa duniani, lakini sasa wana miaka 200 makaburini, wana miaka 70 kaburini, wana miaka mpaka 1000, na kuna watu wana maelfu ya miaka, malaki. Adam Abul Basha alayhi salam, baba yetu Adam, ukipiga hesabu hiyo hiyo utakayoichukua wewe, uende kwa watu wa science, historia ya science, wana historia, wana science historia, watu wanaofuatilia dunia na mavipande vyake na mabadiliko yake, basi utawakuta wasomi, matajiri, watawala, wafalme, watu wa maarufu wenye nguvu wapo makaburini. Sikwambii wewe kidudu mtu dhaifu
dhaif la tukasu ba'udan, yani janaha ba'udha, mtu ambaye thamani yako hata bawa la mbu linaweza kuwa na maana, watu wanashughulika nalo, wanahangaika nalo. Kwa hivyo kaburi ni sehemu ambayo unatakiwa isikupite siku ila uwe umejiandaa na kaburi yako au unafikiria kaburi lako. Hiyo sipita hata hapo unapokaa hapo, anza kulifikiria, jifikirie unafanyaje kaburi lako liwe salama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-qabru awwal manazil min manazil al-akhirah am al-ukhri. Kaburi mabwana ndiyo stesheni ya kwanza, ndiyo stendi ya kwanza, ndiyo kituo cha kwanza cha kwenda akhera. Akhera kuna vituo vingi, yani kama station unatoka Kigoma unakwenda Dar es Salaam, station yako ya kwanza kwa watu wa Kigoma, unatoka kutoka Kigoma maana yake ni taban ni Luiche sio wanasema, yani unatoka Kigoma, utakayofuata baada ya pale ni hiyo hapo. Kwa hiyo Kigoma inakuwa kama ndio dunia. Ukianza station ya kwanza ni Luiche, Dar es Salaam wana station ya kwanza, Mwanza kadhalika, Mpanda kadhalika, na sehemu yote hata kwenye vituo vya basi. Almurade, ukitaka kupiga mfano wa stesheni unazozijua wewe na vituo vya basi unavyojua, basi kituo cha kwanza kwa kutoka duniani kuanza maisha mengine ambayo wengi tunawajua wameanza, ndugu zetu, baba zetu, wasikia sana wazazi wetu wa kike, wakina mama, rafiki, majirani, mashekhe zetu, watu wote na viongozi, watu gani wengi tunawajua wameanza, wapo kwenye kituo cha kwanza, stesheni ya kwanza, stendi ya kwanza inaitwa kaburi. Na hii kaburi uite utakavyotaka mwenyewe, maana yake hata kama ukiita kwa lugha yako, ukaita kwa dini gani, alimradi ni tukio la wewe kuishi baada ya kufa. Ule mchakato unaoishi nao, uwe umeliwa na samaki, uwe umeliwa na kina simba, mamba, umeunguzwa na moto, ndege imeanguka imeteketea yote bakia jivu, umeanguka baharini umeoza sijui nini, uwe sijui umechomwa kama baniani, wanachoma Mungu iko pata majivu sijui na nini, mambo yao tumesikia tukiwa watoto. Yale maisha baada ya wewe uko umekufa, imethibitishwa na madaktari ama na watu tu ambao wapo wakati unafariki. Yale maisha kuanzia pale, uoze, utupwe, ufanywaje, pale panaitwa ndio kaburi. Kwa hiyo hata kama ukienda kubanikwa pahala, ukawekwa kwenye jumba fulani, ukawekwa sijui kwenye kitu gani, lile neno, lile tukio la wewe kuishi pale, basi ndiyo kaburi ya tura wa ya marhaba khwana. Nataka tulizungumze ile jambo ambalo kathiru minna nasau, wengi wetu tunajisahaulisha na tanasau, tunajisahaulisha. Tena kibaya zaidi, watu hufikia hata anakwenda kuzika lakini anaona kama yeye haimuhusu. Yani yupo msibani, anakwenda anashika jeneza, lakini anaona kama yule ni mjinga ama mshamba, alishindwa kufuata taratibu za kiafya, alijipeleka, alihivi, yani bado unaona wewe haumo. Lakini watu wote hawa, sisi wengi wetu ama si wote, tumekwisha kwenda makaburini na kurudi. Kuna siku hatutorudi. Kila siku tunakwenda tunarudi, tunakwenda kwa gari tunarudi, tunakwenda tunatembea tunarudi, tunakwenda kwa usafiri wote, lakini kuna siku hatutorudi. Lazima unajua ile jambo kwamba leo nimekwenda nimerudi, kuna siku nitakuja huku sitorudi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kaburi ni sehemu ya kwanza ama kituo cha kwanza cha mtu kuelekea akhera. Lakini kwenye hiyo kaburi kuna mambo mawili.
kuna dhammatul qabr. Ili ni tukio la kwanza ndani ya kaburi. Dhammatul qabr, dhammat al-qabr. Basi mtaona hamna haja hata ya kuanza kufikiria mbali. Kuna kitu kinaitwa dhammatul qabr, yani mkumbatio wa kaburi. Mtu yoyote akizikwa lazima akutane na hicho kitu kinaitwa dhammatul qabr, yani mbinyo wa kaburi au mkumbatio wa kaburi. Kaburi lazima likukumbatie, na lina sababu mbili. Sababu ya kwanza, udongo ndiyo mama yetu wa asili. Sisi wote hapa tunaumbwa tunaona udongo. Kwa hiyo unakuwa umetengana na mama yako miaka hiyo ulioishi. Miaka 10, miaka 30, wengine miaka 60, miaka 80, wengine 90, wengine mpaka 100 na kitu. Kwa hiyo ni muda mrefu umetengana na mama yako ardhi. Kwa hiyo unapofikishwa pale, mama anakukumbatia baada al-maghrib. Baada ya kuwa mmetengwa muda mrefu, hauko naye mama yako, kwa hiyo anakukumbatia kukupokea. Sote baadhi yetu tumepitia mambo haya. Ukiwa na mama pahala unakwenda kumsalimia kijijini, ukifika pale anakukumbatia, anakupokea, anakuhug, anaonesha shauku yake kwako. Ulikuwa haupo mwanangu, umerudi usikiwa salama. Na kaburi ukiingizwa mle linakukumbatia. Mkumbatio wa kaburi uko aina mbili. Ukiwa mwema linakukumbatia kama mama anayefurahia mtoto wake kurudi salama. Na ukiwa muovu ni kibano, mkumbatio unakuwa ni wa adhabu, ni kibano hata takhtalifu adlah, mpaka mbavu zinapishana hivi jinsi unavyobanwa pale. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, faman naja fama ba'dahu aisar. Atakayeokoka, atakayesalimika na mbano ule wa kuumiza kaburini, ukawa ni mbano wa kukumbatiwa kama mama anamkumbatia mwanae, basi hapo mabwana, kama ni ramli, hiyo ndio ramli nzuri. Hiyo inaonesha kwamba baada ya hapo yote yanayofuatia yatakuwa mepesi. Ukisalimika kwenye ule mkumbatio wa kaburi ambao ndio kitu cha kwanza kaburini, dhammatul qabr, ukikumbatiwa kwa mahaba ya mama alimpoteza mwanae miaka mingi, amefurahi kuja kwake, ana nini na nini, basi fama baada ya jamaa aisar, yanayofuatia baada ya hapo itakuwa ni mteremko tu, itakuwa ni mambo mswafi kabisa. Lakini waman lam yanj minhu fama ba'dahu ashadda, atakayepata mbano pale, atakayepata mbinyo wa maumivu, basi mwenyewe hapo atakujua ma ba'dahu a'zam ashadda, baada ya hapa ni kisago kwenda mbele. Kwa hiyo mabwana, mambo yote tutaanza kuyajua kaburini. Hii kuja kuambiwa siku ya kiyama kwamba unakwenda motoni, itakuwa ni ile tu mtu ambaye unasubiri rasmi kutumikia adhabu yako, lakini mchakato tayari unaonesha boti linazamia upande wako. Na hapo kaburini kuna mambo ndiyo nataka kuyazungumza mimi. Hii nyingine ni kufikia hapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya al-Barra ibn Azib, anasema shayya'na al-janaza ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta idha dafnahu faqama rasulullahi ala al-qabr thumma baka hatta balla al-tura amma thura thumma qala ya jamaa limithli hadha fa'iddu limithli hadha al-yawm fa'iddu. Sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema anaitwa Barra ibn Azib, anasema tulikwenda kuzika na Mtume, tulikwenda kwenye musiba, tukabeba jeneza, tukalisindikiza kushindikiza mpaka makaburini, tukazika. Tulipozika, faqama rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala shafal qabri,
Mtume akasimama kwenye ukingo wa kaburi, yani kama hivi, huku ndo kaburi, Mtume kasimama kwa ngambo ya kwa upande huu hapa. Alipotazama Mtume, tumeshamzika yule bwana aliyefariki, Mtume akaanza kulia. Maswahaba wanatemeka, wanashangaa, Mtume analia. Msiba tumekuwa naye msibani, tumebeba jeneza, tumefika mpaka hapa, tumemstiri maiti katika mwanandani wake. Mtume baada ya hapo analia, anatazama. Baadaye Mtume bila kuulizwa akasema, ya jamaa, ndugu zangu, jamaa zangu. Anawaangalia na watazama, amelia, machozi yameshuka mpaka yamelwanisha sehemu aliyokaa. Mtume alikuwa sio mfupi wa kiasi hicho, alikuwa na kimo kizuri, wakati kwa kati. Amelia, machozi yamedondoka, yamechirizika mpaka yakaloanisha udongo, mchanga pale alipokuwa amesimama. Machozi mengi sana ya Mtume. Mtume anawaambia, limithli hadha ya jamaa fa'id. Mabwana, tufanyeni yote, lakini tujiandae na hapa. Tujiandae na hii siku. Tujiandaeni na hili eneo, na hili shimo. Tujiandae. Mtume analia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya jamaa, man minkum musta'id biqabri? Mabwana, nani hivi kati yetu anajiandaa kweli na kaburi lake? Nani anajiandaa? Maana kila mtu anaona atakufa miaka 100 ijayo. Yani hapa kila mtu anaona atakufa miaka 30, 40, yani bado. Basi na wale wote wanaona makaburini walikuwa na mahesabu kama haya kwako. Walikuwa wanajua watakufa miaka 20 baadaye, miaka 10 baadaye, miaka 40 baadaye, wataishi, ilikuwa hivyo. Na sisi bado tunadanganywa na kwa mtiririko wako. Mtume anawaambia maswahaba, limithli hadha ya jamaa fa'iddu. Mabwana, hili jambo hili hapa tujiandaeni. Hapa tujiandae na hili. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wamekwenda kuzika. Maki hapa tunaongea mambo ya kuzika ambayo wengi mnakwenda. Tunakwenda mara nyingi, tunarudi. Anafikia hatua mmoja anachomoka, harudi tena. Bado usikii. Yani ni kama ule mtindo ambao Waswahili wanasema ng'ombe wengejua kule machinjioni wanachoenda kufanyiwa, ingekuwa ngumu sana kuwapeleka ng'ombe machinjioni. Ingekuwa ng'ombe anasimamisha mkia, anacharuka, ingekuwa ni shughuli sana kupata nyama mjini hapa ya ng'ombe. Lakini kwa sababu hayaelewi, mkia swaga tu hapa mbali. Yani kati ya ile fimbo kupiga hivi na kinachoenda kufanyika kule, wangekubali kupigwa sana huku na kuchapwa sana kuliko kwenda hivi wanavyokwenda. Yani ile kupigwa afu anaelekea, pigo anaelekea, anaelekea. Ile ni ndogo. Kama angejua kinachoenda kufanyika kule, ile wala sasa isingemsumbua. Sasa na sisi tuko kama hivi, yani watu wanakwenda kule hawarudi, lakini sisi huku bado hatushtuki, hatujiandai. Mtume amezika, amesimama kwenye kaburi, anasema, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit, wasalu Allah lahu tathbit, fa innahu al'ana yus'al. Mtume amemaliza kuzika, wamesimama watu mshafukia. Mtume anasimama anawaambia, istaghfiru li akhikum. Jamani, sasa tulieni, kila mmoja amuombee msamaha ndugu yake. Muombeeni msamaha ndugu yenu, muombeeni msamaha. Wasalu lahu tathbit, wasalu Allah lahu tathbit, na mumuombe Mwenyezi Mungu amthibitishe, ampe nguvu ya kujibu maswali, kwani sasa anaanza kuulizwa mle kaburini. Mabwana, na ndio hapo ndo mada yangu, ndio hutuba yangu. Bahati mbaya muda umekwisha. Hutuba yangu mimi ni watu 8 ambao hawaulizwi ndani ya kaburi lao, ndani ya makaburi yao. Nataka kila mtu aangalie katika hao watu 8, umo ama haumo. Kama umo, alhamdulillah rabbil alamin, na kama haumo, fa'id. Jiandae sasa. Yani wakati naanza kuongea hivi namaliza, jiandae. Mada khutbani almu'anawana bi 8
lan yas'al Allahu lahum fi quburihim, lan yus'alu fi quburihim. Watu 8 ambao hawatoulizwa kaburini mwao. Mtume anawaambia masahaba wameweza kuzika, muombeeni msamaha ndugu yenu na mumuombee awe madhubuti, asiende akatetereka, asitetemeke, awe kungangari kabisa, kwa sababu sasa anaanza kuulizwa. Mabwana, katika mashekhe hapa wakiwa wanatuombea dua baada ya sala na baada ya mambo mengi ambayo tukikutana tunafanya dua, huwa tunasema waqina fitnatul qabr wa adhab al-qabr. Kuna vitu viwili. Kuna Mwenyezi Mungu tunakuomba utukinge, utuepushe na mtihani wa kaburini, msukosuko wa kaburini, na utuepushe na adhabu ya kaburi. Two different types, you know? Two different types. Vitu viwili tofauti. Kuna mtihani wa kaburini na kuna adhabu ya kaburini. Fitnatul qabr ya jamaa, fitnatul qabr. Mabwana, mnasikia habari za misukosuko, mtihani wa kaburini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalli alayhi sallu ala habibikum. Mtume anawaambia maswahaba, ndugu yenu sasa anaanza kuulizwa. Kama ulishawahi kusikia mtihani, msukosuko wa kaburini, basi ni maswali ya malaika wawili, Munkar wa Nakir, wanaomuuliza mtu yoyote, sio Muislamu, mtu yoyote aliyeingizwa kaburini, ameliwa suna samaki, amechomwa suna moto, amewekwa sijui amenyanginizwa wapi, amebanikwa, amewekwa kwenye free, mradi kwamba hapa sasa ndio kaburi lake, ndio rasmi, wanatambua watu kaburi, tumemalizana naye huyu. Basi hapo huwa kuna malaika wawili watakuijia, wameshawaijia watu wote unajua waliokufa. Baba yako alikuwa ashaulizwa mpaka sasa hivi, mama yako, marehemu mkeo, demu wako, mshikaji, hawara yako, wote unaowajua wewe waliokufa wameulizwa. Mheshimiwa, mfalme gani, tajiri gani, mtu maarufu gani, mchekeshaji gani, mtu yoyote, hata muongo aliyepitiliza naye kaulizwa. Pamoja na uongo wake kashindwa maana kuna kisa kinasema kwamba watu waongo walishawahi kufanya mambo ya ajabu, mambo ya kuchekeshana, kwamba mtu alikwenda kaburini lakini muongo sana duniani, kazikwa, sasa amekufa, amezikwa, kufika mle akataka kuleta uongo wake ule. Wanamwambia yale maswali, wanamuuliza, baada ya kujibu maswali anawaangalia hivi wale malaika, anawaambia, hasa nyie hivi mnakuwa wangapi? Mnakuwa wangapi mabwana? Maana tangu nimeingia huko nikuulizwa tu. Nyie sasa karibia wa 10 sasa mnakuja. Hamwambiani bwana? Yaani anawadanganya wale malaika, kaanza kushangaa, kumbe kuna watu wameshakuja kuuliza hapa. Basi bwana, wewe tuondoke bwana. Unaona bwana, wakaona wamuulize Mwenyezi Mungu, Mungu umetuma watu gani tena leo wakuja kuuliza? Sisi tunafika pale, jamaa anasema shaulizwa na watu na ameshachoka, maana ameshaulizwa na watu kila wanaingia. Akasema nyinyi mjue ndio liongo lile limekufa sasa, lile liongo la duniani. Lile liongo la duniani sasa ndio limekufa, ndio limekuja, ndio shaanza uongo wake hata kaburini humo. Lakini maswali ya kuulizwa yako pale pale. Sasa mimi nilikuwa nataka niwaletee mbele yenu ya jamaa watu 8 ambao hawatoulizwa kaburini. Kama haumo, ndugu yangu, fikiria vizuri swala ila kaburi, lizingatie vizuri, lifanyie maandalizi yote. Tukutane hutuba ya pili. Yaqulu tabaraka ismuhu majid rabbul ardi was samaa, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. استغفروا ربكم وتوبوا إليه واعلم أن التائب من ذنب كمن لا ذنب له توب إلى الله. الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة، والصلاة والسلام على من أرسل كمال المنة وعلى آله وصحبه الذين حبهم واتباعهم لنا جنة ومن ثم أما بعد. Ndugu zangu,
tunaongelea habari za kaburi ambalo kila mmoja eneo hilo ataliishi. Hatujui ni wapi, lakini tutaishi. Inaweza ikawa ni Tabora, Mwanza, vijijini huko, ikawa baharini, misituni, ikawa popote utakapokuwa. Hili jambo tunalo, shi'na am abaina, tutake ama tustake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wal qabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku la matendo yetu yote tunayoyafanya. Ukiingia kaburini ndio kama vile unapekua sasa kuangalia kama ambavyo unajua nguo yako ipi ilifuliwa, ipi ilichafuka, ipi imeanza kuchanika, ipi nini, ipi na kuvutia. Unapokuwa unachagua mle, unaangalia kwenye sanduku lako, ndio kaburi utakavyokuwa tukiangalia, swala yangu kumbe ndio hii, kumbe sadaka zangu ndio hapa. Hebu tuangalie saumu. Saumu okay, fresh. Nini Qur'ani bana Sasa ile unapokuwa kaburini unakagua matendo yako. Hiyo ni hatua mbali sana. Twende kwenye hatua ya kwanza ambayo ni kuulizwa. Mabwana, mtu anaibisha ataona. Kuulizwa kaburini ni swala la muhal. Na ndio maana kuna aya inasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Mungu atawathibitisha wale wenye imani, wenye matendo mazuri, waliojitahidi kufanya kheri, watapata nguvu ya kujibu jinsi Mungu anavyotaka. Wayudhillu Allahu adh-dhalimin, na watu ambao walijifanya wajanja, wakadharau, wakapuuza, wakaona ni ujanja ni hivi ni nini, hao shekhi watakuwa na wakati mgumu sana kwenye maswali yale. Maswali menyewe hata kama nikikwambia sasa hayakusaidii, kwamba ameshatuambia shekhi labda umeibia mtihani hapa, haisaidii shoga yangu, my brother, haisaidii. Yani maswali hayo tunakutajia hapa, lakini majibu yake ni lazima uwe na matendo mazuri ndio utajibu. Na ukiwa na matendo mabaya, hata uwe shekhi wa aina gani, bado maswali hayo huwezi kuyajibu. Na watu 8 ndio ambao hawatoulizwa. Watu wa kwanza kabisa ambao hawataulizwa kaburini, na itakuwa ni free, ni dalili kwamba mambo safi, al-anbiya wal mursalin. Kwanza ni mitume na manabii. Kwa nini hawaulizi? Kwa sababu miongoni mwa maswali yenyewe kwanza ni wao wenyewe. Swali moja linawahusu wao wenyewe. Kwa hiyo hawezi mtu akajiuliza swali ambalo yeye mwenyewe ndio mwenyewe, kwa sababu kuna maswali matatu mle. Wale malaika wakifika wanakukalisha, wanakuamsha, wanakukalisha. Ukishakaa wanakuuliza swali, man rabbuk, wewe haswa imani yako unamtambua Mungu gani? Mungu gani ambao ulikuwa unamwabudu? Mungu gani ulikuwa unamwabudu? In kana salih, mtu mwema, Allahumma ja'alna minhum. Watu wema watajibu, Mungu atujalie miongoni mwao. Watasema Allahu Rabbi, Allah ndiyo Mungu wangu niliyokuwa namwabudu. Allah, tabarakallah, tabarakallah, tabarakasmullahil majid. Mungu mtukufu ndiyo nilikuwa namwabudu. Allah huyo mwema. Akiwa mtu ambaye si mwema, na huu wema hapa ni wema ambao wa matendo, shekhi wangu, sio wema wa muonekano wa mavazi au wa maarufu, la, ni wema wa matendo yako ndio tunazungumzia hapa. Kama ukiwa hauna matendo hayo mwema, hata kama ulikuwa ndio imamu wa msikiti, hata kama ulikuwa ndio shekhi wetu, ndio ulikuwa mkingunge wetu, ndio ulikuwa hivyo ulivyokuwa, lakini kwa sababu haukushughulika na mambo mema, na mambo mema ni maarufu, mambo mema ni maarufu bwana. Hatuwezi kuwa tutayarudia na tutayasema sana, lakini maarufu. Mtu kishaambiwa mwema, maana yake usichukue mwanamke wa mtu, usinywe pombe, usidhulumu watu, usiache kuswali, usiwasaidie watu, uwe mkweli. Hayo ndio mambo mema. Kinyume chake wewe sio mwema. Hata kama watu tunakujua na wewe unajijua, ndivyo ilivyo. Haisaidii kwamba watu tukijua sisi labda tutakusaidia, hapana.
Mtu akiwa sio mwema atasema la adri, la adri, yani sijui, yani unajua mimi sijui hiyo kitu. Swali la pili, ma dinuk, dini yako uliyokuwa ukimwabudia Mungu ni dini gani? Dini, watu wanamwabudu Mungu kwa mambo mengi, kwa njia nyingi. Sasa njia hasa uliyotumia wewe kumwabudu Mungu wako ni ipi? Watu wanamwabudu Mungu kwa njia nyingi, lakini kuna njia Mungu ameshaiweka sahihi ambayo al-Islamu dini. Utasema mimi nilikuwa namwabudu Mungu kwa kupitia dini ya Kiislamu, imani ya Kiislamu. Swali la tatu, madha kunta taqulu li hadha rajul? Inaletwa picha pale, au kama analetwa mtu ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Unaambiwa huyu mtu huyu, unakumbuka duniani ulikuwa unaambiwa ni nani? Ulikuwa unasemaje kuhusu mtu huyu? Unasema ni mtu tu, mimi niko nasikia na nini. Maswali matatu yameisha, haujajibu hata moja vizuri. Hapo shughuli shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na maswali matatu umejibu vizuri. Mungu anasema sadaqa abdu, mja wangu amesema kweli. Fa afrushuhu min aljanna wa albisuhu min aljanna wa aftihu lahu abwaba min aljanna yajid raiha waraihan min aljanna. Mungu anasema min fawqi sab'i samawati, mja wangu amesema kweli, kiumbe wangu amesema kweli. Mwawekeeni matandiko mazuri ya kutoka peponi, mtandikieni papendeze hapo kaburini kwake kwa matandiko, kwa vitandiko vya kutoka peponi, na mumvishe mavazi ya kutoka peponi, na mumfungulie mlango wa kwenda peponi, aanze kupata harufu, aanze kupata ladha, vionjo vya peponi pale pale kaburini. Kwa hivyo watu wanane hawataulizwa kaburini. Wa kwanza ni manabii. Kwa haraka muda umekwisha. Mtu wa pili hataulizwa siku ya kiyama, maana kaburini kwake ni washahidi, mtu aliyekufa akitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Amekufa akitetea dini kwa namna yoyote aliyojaliwa, akafia kwenye harakati hizo. Na shahidi wa hapa haswa wanasema ni al-maqtul, ni yule aliyeuawa hasa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na wengine wote wanafuatia, lakini ameuawa kwa ajili ya kutetea dini, haulizwi. Leo tuishie mtu wa tatu, waman mata lailatal jumaa am yaumil jumaa, na mtu ambaye amekufa usiku wa Ijumaa au mchana wa Ijumaa. Hii ni bahati ya kila mtu hii. Maki mengine yote manabii ni mbali sana shekhi wangu, mashahidi ni mbali sana, sisi hatufiki huko. Mtu wa tatu nimemleta kwa haraka, ni mtu aliyekufa usiku wa kuamkia Ijumaa. Usiku wa kuamkia Ijumaa ni ile jana, ile Alhamisi, jua likizama, ule usiku unaitwa usiku wa Ijumaa. Mtu yoyote muumini Muislamu akifa usiku huo au mchana, yani kwa mfano asubuhi, saa hizi hapa wakati huu saa 10 mpaka saa 10 mpaka ile jua inakaribia linazama, mtu akifa ndani ya saa 24 hizi, Muislamu huyo shekhe amepata fursa ya hatoulizwa siku ya kiyama, na ni dalili ya kwamba huyo anakuwa mtu moja kwa moja mtu mwema. Hiyo ni bahati bwana, huwezi kupanga kama mimi hivyo, sio ujiue. Hatuzungumzi kujiua hapa shekhe, maana watu msije mkatoka hapa tukashika mpaka jioni tunaenda kuzika watu. Sasa leo ni Ijumaa, sasa isije kasikika vibaya hapa tukaanza shughuli nyingine mpaka waamini kesho tukakosa. Mtu akifa sio muue kwa makusudi kama baba yako, kwa sababu baba huyu wewe ni muue leo Ijumaa ili aende pepo. Sio hivyo. Wala sio mwenyewe ujiue. La. Akafa kwa taratibu za kwamba yani harakati, juhudi zimefanyika, madaktari labda dawa zimefanyika, amepelekwa pahali, lakini ikashindikana katika uwezo wa kibinadamu, ikashindikana. Mtu akafariki usiku wa kuamkia Aljumaa
ama mchana wake. Wallahi bi abi wa ummi wa ruhi wa rabbil Kaaba, rawahu Imamu Ahmad wa Tirmidhi bi hadithi hasanin. Hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu Tirmidhi. Hadithi ni nzuri kabisa, ina daraja ya hasan. Daraja hasan ni katika ahadi, lakini daraja yake ni hasan. Kwa hivyo bwana, kama watu watatu watu tushataja bado watu watano. Sasa tutakapomaliza hao watano, muda umekwisha, mimi nitaleta sasa hutuba rasmi kwamba wewe upo wapi. Kama haupo mabwana, alafu mambo ndio haya, wewe kila siku haujawahi hushughuliki na kufikiria kifo chako, kaburi lako, hujiandai. Mtume siku moja amekaa na Abdullah ibn Umar, amekaa kaja Answari, mtu mmoja wa Madina, akafika akamwambia Mtume, mimi naomba nikuulize maswali, man afdalul mu'minin, ni nani, ayu afdalul mu'minin, muumini gani ni bora kuliko wote? Muumini wote ukiwaweka hapa 100, 200, 1000, 10,000, muumini gani atakuwa ni bora kuliko wenzake? Mtume akasema ahsanuhum akhlaqa, ni yule atakayekuwa na tabia nzuri. Wako watu 1000, watu 200, watu 10, lakini kuna mmoja anachomoza kwa tabia nzuri, ana tabia njema, hana wakwaruzi wengine, hawakeri wengine, anaishi kiuadilifu, watu wanavutiwa na tabia zake. Huyo ndiyo mtu bora kwenye wale waumini. Kweli wote ni waumini, lakini mbora wao ni mwenye tabia nzuri. Hata hapa msikitini ukitaka mtu kumtafuta, atakayekuwa mtu wa maana ni mwenye tabia nzuri. Akonda msalani, anakuta maji hakuna, anaweka maji, akimaliza kufanya haja anageuka nyuma, anasafisha, anatoka. Sio mtu unakwenda pale unasema ukifika Sheikh, hata kama umetoka kuswali huko, wewe huna tabia nzuri Sheikh wangu. Huna tabia nzuri, unatawadha pale unatema makohozi, unarusha maji mpaka watu Sheikh, wewe huna tabia. Kweli unaingia msikitini, lakini huna tabia nzuri. Ukifika msikitini humu unawakera watu kwa harufu mbaya, unafanya mambo ya ajabu. Yani alimradi unakera watu, huna tabia nzuri. Kweli ni muumini, lakini huna tabia nzuri. Mtume anasema muumini bora kuliko wote ni mwenye tabia nzuri kwenye maneno, wasikia sana kwenye vitendo, maisha, style za maisha yake, uvaji wake, yani hana matatizo na wakeri watu. Hiyo ni daraja ya ziada kwa muumini. Lakini alipoulizwa wa ayyul mu'minina akyas, nani mwenye akili katika waumini? Tunao waumini 10, 20, 100, 200, 1000, laki. Nani atakuwa na akili kati yao? Mtume akasemaje? Aktharuhum lilmauti dhikra wa ahsanuhum isti'dadan lah. Mtume akasema hivi, mtu mwenye akili katika waumini ni yule anayekumbuka kifo chake mara zote, mara kwa mara nyingi, anafikiria kifo chake, anafikiria kaburi lake, anafikiria kifo chake, anafikiria kaburi lake. Huyo ndo mwenye akili katika waumini. Na mzuri zaidi ni yule anayejiandaa na hilo kaburi lenyewe, anajiandaa na hicho kifo chenyewe. Ulaika al-aqyas, Mtume anasema hao ndio wenye bongo, hao ndio majinia, hao ndio wenye akili, hao ndio haswa. Lakini ukimwona ni muumini ni nani, lakini mambo ya kifo hataki stories wala hataki kukumbukia na nini, huyo shekhi ni mtihani. Mwenyezi Mungu inshallah tulinde na watu hao. Tukumbukeni sana kifo, tukumbukeni sana umauti. Tunaposema mambo haya hatumaanishi watu msiishi. Yani watu tunapozoea kukumbuka kifo, hatumaanishi usijenge nyumba nzuri. Maana mtu anaweza kusema mimi sijenge nyumba nzuri, mimi unajua kuna kufa shekhi. Hata hujaelewa shekhi wangu. Usivae nguo nzuri sasa shekhi, unajua bana mambo ya nguo, sio kesho nakufa. Haujaelewa shekhi wangu. Yani ukiwaambia kumbuka kifo, kikumbuke sana, haujakatazwa mambo ya halali kuyafanya, ila usijisahaulishe, usijisahau kama kuna kifo, kuna kaburi. Fanya mambo yako yote unayofanya, lakini huku ukijua kuna kaburi, kuna kifo, kuna hivi, hivyo vyote fanya. Usije ukasema kwa sababu kuna kifo basi mimi hata sinunui tena kitu fulani, sinunui mashamba mimi sinunui sijui gari nzuri, mimi sijui siolewi kabisa mimi. Yani ukakataa vitu ambavyo sana ndio matendo yenyewe mazuri. Hayo ndio matendo ambayo ukiingia kaburini ukiwa umeyapata kwa halali, umechuma mali kwa halali, umeacha majumba watu wanakaa, watu wamepanga, watu wanaishi kupitia, unakuwa ni miongoni mwa amali zinazokukuta kule, umesaidia jamii. Kwa hivyo tusije tukaelewana vibaya. Mada inaendelea hii bwana, almu'anawana bi samania la yusaluna fi quburihim. Hutuba yetu sisahau, watu aina 8 hawatoulizwa ndani ya makaburi yao. Wewe ni miongoni mwao. Tumetaja 3, hata hiyo ya 3 yenyewe ambayo yakufa siku ya Ijumaa
ama usiku wake, bado wewe haumo. Kweli sio kweli? Bado hatumo, hatuna uhakika. Hiyo ndio privilege nyepesi kuliko zingine zote zinazobakia huko, ya kufa usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa. Bado na yeye sisi hatumo. Tunawajua watu waliokufa siku ya Ijumaa na mchana wake, lakini sisi sio katika hao. Sisi hatujui itakuwa siku gani, itakuwa usiku, itakuwa mchana, wapi nini, haijulikani. Kwa hivyo inshallah tusikose hutuba inayokuja namba 2 ambayo itamalizia, ili baadaye tutafakari kwa pamoja kaburini tunaingiaje na hali ya maswali tutaweza kujibu. Waulizaji sio mgambo wa jiji, wala mgambo wa manispaa, mgambo wa halmashauri, wala sio washikaji zako, sio sijui askari wa wapi, sio kampuni gani, wala sio wanajeshi, wala sio watu wale unawajua. Waulizaji ni malaikatur rahman, malaika wa Mungu, munkar wa nakir. Usikum bisalati ala sahibi taj miraj, faqad amara Allah subhanahu, inna Allah malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغار. ربنا اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك مالك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم، تحياتهم فيها السلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.